Ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Subscribe it, share and then you comment. Leo nataka kuongelea wanasiasa especially wawili ambao wako katika united opposition ambao wanataka kuwania kiti ya rais. Nataka kuongelea Stephen Kalonzo Musyoka, nataka kuongelea Fred Okengo Matiang'i, alafu tuongelee na Rigathi Gachagua. Unajua kama tuko united opposition na tumesema ya kwamba tunataka kumake Kasongo to be a one term president, lazima tufikirie kama watu wakubwa. Tutoe mambo ya ubinafsi, tuweke Wakenya mbele, tuweke agenda za Wakenya mbele, ndio tuone ya kwamba hii kitu iko serious. But kama hatutafanya hivyo, I can assure you Rigathi Gachagua, sababu wewe ndio kiongozi unajiita spokesperson of the opposition. Wewe ndio utafanya William Ruto akuwe elected, ama wewe ndio utafanya William Ruto akuwe one term. Mbona niseme hivyo? Unajua vizuri wewe na Uhuru amuelewani. Wewe na Uhuru mko na differences zenu, but umemeleta hizo differences mpaka katika united opposition. Wewe roho yako inasimama kwa Kalonzo Musyoka. Hata ushaamua hivyo ukisema ya kwamba utampigia campaign 10 times stronger vile ulivyopigia William Samoei Ruto. Na Matiang'i amekuja na Jubilee. Hiyo ndio chama ambacho Uhuru Kenyatta aliongoza for 10 years. Na alifanya kazi akiwa hapo. Na Wakenya walimkubali. Hatukuwa na issue na hiyo. But differences zenu ndio zitafanya William Ruto kweli elected. Sababu wewe unataka katika Mount Kenya, sababu kuna more than 5 million votes na Kalonzo Musyoka kuna kura zake, unataka kunyanyasa Fred Okengo Matiang'i sababu anakuja kutoka kwa community ambayo haina kura mingi kuliko yenu. Ndio maana mtaka mnyanyase, akuje na chama cha UPA ili mkifika kwa meza mumwambie una numbers, sasa wewe tunakutafutia kiti kingine, sasa kiti ya president ni Kalonzo, alafu mtafutie SG ni Mkikuyu ama mtafutie George Natembeya akae running mate. Tunajua. But I want to promise you Mr. Rigathi Gachagua, the moment una sideline Dr. Fred Okengo Matiang'i, that's the time tunatoka katika united opposition. Tukishatoka hivyo, I can assure you take this to the nearest and keep it for future reference. William Ruto will be re-elected in 2027 whether you like it or not. Sababu kama ni candidate tunataka kuchagua, wacha Stephen Kalonzo Musyoka kama yeye ndio mtaagree well and good, akuwe presidential candidate, akuwe deputized na Fred Okengo Matiang'i. Kama ni Fred Matiang'i ndiye atakuwa presidential candidate, Kalonzo Musyoka aweze kudeputize Fred Okengo Matiang'i. Kama hakuna kitu hiyo, I can assure you hakuna kitu tutaongea kama opposition unless tumetoka kwa hiyo chama ya united opposition, sababu tunajua roho yako iko kwa Kalonzo Musyoka. Ninataka kuambia Kalonzo, nataka kuambia Wamnyoro, najua mko na kura mingi katika Mount Kenya, more than 5 million votes. Ndizo unachigamba nazo, sisi hatuna shida, but we must support other small communities. Tuonyeshe kwamba hata wao si kabila inaongoza. Angalia William Ruto mulimweka kwa hiyo kiti ya uongozi kwa almost miaka 5. Biashara ya Wakikuyu imeharibika, kila kitu imeharibika, hakuna kitu inaendelea apart from rooting day and night. But ukiangalia Matiang'i, mambo ya education, mambo ya siasa for interior, kazi ilifanyika. Hata kama alikuwa anatoka kwa jamii ambayo ina population mingi. So we wanted to tell you Mr. Rigathi Gachagua, hiyo mdomo yako vile unaongea mbaya, vile unaendelea kusideline Fred Okengo Matiang'i, hivyo ndivyo unaendelea kututoa katika united opposition. Na tukitoka, I can guarantee you hiyo mambo itatoka. Sababu tunajua Mount Kenya wewe ndio kingpin. Utaki mambo ya Jubilee, utaki chama ingine yoyote ikuje kutoka itokee kushinda chama yako, and then you expect that is democracy. Hiyo ndio democracy. Angalia katika Kisii County, tuko na chama ya ODM, tuko na chama ya Jubilee, tuko na chama ya UPA, kila kitu, sababu hiyo ndio tunaamini, hiyo ndio democracy. But ukikuja Mount Kenya utaki chama ya Jubilee iweze kufufuka. Juu unajua the moment inafufuka
mambo ya DCP imeisha, sababu tunakuona 2032 utakuja kuwa kama Raila. Utaki kuwini kiti ya rais, but unataka ukae na MP wengi, ukae na maseneta wengi, ukae na magavana wengi. Ndio maana utaki chama ya Jubilee. Na nataka nikuhakikishie Rigathi Gachagua, kama unataka William Ruto akuwe elected, it's up to you to decide. We don't care. Wait after running mate, wait after presidential candidate katika United Opposition, we don't care. But kama Matiang'i hata akawa kwa hiyo meza, count us out with capital letters. Na tukupembelezi. Kalonzo Musyoka, kama unataka United Opposition isimame, endelea Munyora na Amenyo amekutishia. Kama unaamini Rigathi Gachagua anaweza kumake kwa president, well and good. But lazima ujue kuongea na other opposition leaders, especially Fred Okengo Matiang'i. Sababu Wakenya wanasema ukiweka Kalonzo hapa, uweke na Matiang'i hapa, uambie Wakenya piga kura, I can assure you Wakenya watachukua Fred Okengo Matiang'i. Sababu Rigathi Gachagua amekaa deputy president, there's nothing he has done for this country apart from kupanga eliminate the right honorable Raila Amolo Odinga wakati tulikuwa na maandamano hapa. Rigathi Gachagua ndio aliongoza kikosi ya kuua wanazimio mpaka saa hii hatujasahau. Wakati William Ruto alikuwa anaenda outside the country, you planned to kill the opposition leader in this country, but we kept quiet. Sasa unasema wewe, sasa ndio unasema unataka kuwa presidential candidate. Is better William Ruto 10 times stronger vile ulisema kuliko Rigathi Gachagua. But tumekuambia ratings iko kwa ukuta. No Fred Okengo Matiang'i, no United Opposition. Na ukiamua hiyo mwelekeo unataka kwenda, William Ruto will be elected in 2027. Thank you, Kenyans.